Karibu mtazamaji wa Global TV Online, na leo tunafanya preview kidogo kuhusiana na michuano ya SportPesa Super Cup ambayo ilifanyika jijini Nakuru, mji wa nne kwa ukubwa nchini Kenya, ikiwa ni muda wa saa 3 kutoka jijini Nairobi kwa usafiri wa gari. Timu nne kutoka Tanzania ambazo ni Simba, Yanga, Singida United na JKU zilishiriki, lakini timu nne kutoka Kenya, mabingwa watetezi wa michuano iliyopita, Gor Mahia, FC Leopards ambao ni wapinzani wao wakubwa, Kakamega Homeboys pamoja na Kariobangi Sharks, hawa samaki kutoka nchini Kenya pia walishiriki. Michuano hiyo imeisha kwa Gor Mahia kuchukua tena ile kombe kwa mara ya pili, na sasa wamepata zawadi, au naweza kusema kwa sababu ni zawadi ya fedha dola 1030 na zawadi ya kwenda kucheza na Everton kwenye uwanja wa Goodison Park, ikiwa ni timu ya kwanza ya Kenya inacheza na timu ya ligi kuu. Kabla, kama nakumbuka, wale kusanyika mastaa kwa pamoja, lakini sasa ni Gor Mahia peke yake inaongozwa na kocha Dylan Kelly ambaye ni kocha wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam. Michuano ilivyokuwa, kama mlivyoona, ilikuwa na mambo mengi ya kujifunza. Siku ya kwanza ilionyesha kama ni haikuwa nzuri kwa Tanzania, kwa sababu walianza Yanga kutolewa kwa kufungwa na timu ya Kakamega Homeboys ambayo ilikuwa inacheza mechi ya kwanza ya kimataifa au mechi ya kwanza na timu ya nje ya Kenya. Wakafanikiwa kuifunga Yanga kwa mabao 3-1 na kwa surprise. Walipokwenda JKU mechi ya pili, wakaondolewa kwa kufungwa kwa mabao 3-2 na mabingwa watetezi Gor Mahia. Watu wakaona, Wakenya wakawa kisema siku ile tupokuwa uwanjani kwamba wao wanachokifanya ni kuziondoa timu zote za Tanzania, sasa wabaki wao, kwa sababu walitarajia siku ya pili itakuwa hivyo. Lakini siku ya pili matumaini kidogo kwa Tanzania yakaamka baada ya Simba kufanikiwa kushinda kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Sharks Kariobangi, alafu Singida United nao wakaitandika Leopards wakaenda. Kwa hiyo ikawa ni timu mbili za Tanzania na timu mbili za Simba kukutana kwenye nusu finali. Timu ya kwanza kwenda finali ikawa ni Simba kutana na Simba. Singida United wakafanikiwa kuwa watatu, Simba wakafungwa kwenye finali kwa mabao 2-2 na Gor Mahia wakawa mabingwa. Kwa hiyo ikawa mabingwa Gor Mahia, wa pili Simba na watatu ni Singida United. Ukiangalia hii michuano ilivyokuwa, ilionyesha wazi kabisa timu za Tanzania kwa mara nyingine zimefanya kosa lile lile. Mfano, angalia Simba wamecheza mechi 2, afi ya 3 ni ya finali. Hakuna hata mechi moja wamefunga bao ndani ya dakika 90. Mechi zote wameingia kwa mikwaju ya penalty, kwa sababu ilikuwa ni knockout mechi zote. Kwa hiyo Simba hakufunga bao hata moja, kwa sababu walimwacha John Boko alikuwa mgonjwa, Oku ilielezwa alikuwa mgonjwa, lakini bado inaonekana si hivyo. Lakini kuna wachezaji kama kina Ndemla alibaki kwa sababu walitaka kusaini mkataba mpya. Kichuya pia alibaki, alikuja baadaye, lakini unaona kuna ile michuano ambaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa Mo Awards, yani kiungo bora katika Mo Awards, lakini hakuwa na msaada mkubwa, kwa sababu inawezekana concentration haikuwepo. Na inaonekana pia viongozi wa Yanga na viongozi wa Simba, hata ikiwezekana hizo JKU, wameshindwa kuambia wachezaji wao muhimu wa hii michuano, kwa sababu kwa timu kama ya Tanzania au Kenya kwenda kucheza Goodson Park, ukiwa unapelekwa, unagharimiwa kila kitu, ni soko kubwa sana kujitangaza na faida yake ni kubwa. Lakini sasa unaona wameshindwa kabisa kufanya chochote kuhakikisha wanafanya vizuri. Mimi nilivyoiona kwamba nafikiri timu za Tanzania sasa zinabidi kuamka, kwa sababu michuano hii ni mifupi sana. Mechi 3 tu unapata nafasi ya kwenda Goodson Park. Timu ikiwa inahudumiwa kila kitu, timu ikiwa inapata kila kitu. Plus zawadi ambayo unaiona, mfano michuano ya Kagame ni ya wiki 2 mfululizo, ni michuano ya kutanisha mabingwa, lakini zawadi ni kama hiyo, na naweza kusema zawadi ya kwenye michuano hii ya SportPesa Super Cup ni kubwa zaidi. Ni kipindi cha timu za Tanzania sasa kuanza kuona umuhimu wa michuano hii. Viongozi kuhakikisha inapofikia kipindi hiki, basi wanapeleka timu imara, kwa sababu kama Simba ingekwenda na Okwi, ingeenda na Kichuya kwa wakati, ingeenda na Ndemla, mimi naamini ilikuwa ni vigumu sana kwa Gor Mahia kutamba mbele ya Simba, kwa sababu hebu angalia kwa Simba iliyokuwepo ile. Gor Mahia mechi ya kwanza ile imeshinda 3, imekutana na Singida ikapata shida imepita, lakini imekwenda kuifunga Simba 2-1, Simba ambayo unaiona hata huku ilikuwa ikisuasua. Jiulize, Simba ingekuwa ipo kamili, walikuwa na nafasi ya kuifunga kweli? Timu nyingi za Tanzania zimefanya michuano hii kama ya kujaribisha wachezaji. Walifanya vile msimu uliopita, kukaa hakuna hata timu moja ya Tanzania iliyoingia finali. Wa Kenya wenyewe kwa wenyewe, Gor Mahia na FC Leopards wakakutana finali, ikawa dabi ya Nairobi
inafanyika jijini Dar es Salaam, na mwisho mechi ya Everton wakiongozwa na Wayne Rooney walipiga kucheza uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam dhidi ya Gor Mahia. Sasa inaonekana ukipima kama soka la Tanzania limeporomoka, lakini hapana, ni umakini wa viongozi na umakini wa wachezaji wenyewe kutambua hiki kinachofanyika ni nini, kwa sababu ilionekana wachezaji wa Simba baada ya kuwa wamechukua kombe la kuchukua ubingwa, waliona kama kila kitu kimeisha, sasa wanaweza wakawatumia watoto. Michuano hii ina faida kubwa sana kwa clubs, na kuna haja ya hata wao kuwashukuru wadhamini wao, kwa sababu mimi ninachokijua kwa SportPesa hawasemi, lakini wanakuwa disappointed kuona Kenya mara kwa mara wanachukua, kwa sababu hata wao ni kampuni moja, lakini wangependa kuona siku nyingine na Tanzania nao wanashinda, na hasa kwa wale walio upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni michuano ambayo faida yake inapaswa iwekwe niseme kwenye panel ya wale viongozi kuona kwamba tunahitaji michuano, tunahitaji kucheza England, tunahitaji kuwapa uzoefu wachezaji wetu kucheza na timu kubwa, na ukizingatia sasa hivi Simba inakwenda kucheza michuano ya kimataifa baada ya kuwa amerejea na kuchukua ubingwa. Sasa kwa mara ya kwanza baada ya miaka mitano Simba Sports Club itacheza tena Champions League, michuano ambayo ni migumu kidogo na inahitaji uzoefu na inahitaji maandalizi ya kutosha. Ushauri wa kwa viongozi ni huo, ushauri kwa wachezaji ni huo. Niliona mchezaji Ndemla alibaki sababu alisema lazima apewe mkataba, lakini wiki moja ambayo angeweza kwenda Kenya angeisaidia Simba kuchukua ubingwa, na siku akiingia mkataba na Simba wangeenda Godson Park, lakini Ndemla sasa anaweza kaingia mkataba na Simba lakini wakabaki hapa Tanzania, ambayo ikawa kwake si faida. Kichuya ameshasaini mkataba, amekwenda kule amekuwa sio msaada. Wakati angeza na ange concentrate na match, akamaliza na nafasi ya kwenda Godson Park, amerudi sasa hivi amesaini mkataba, alikuwa na uhakika wanasafiri kwenda Godson Park. Wa Tanzania tujifunze, tubadilike. Timu za Kenya hazina uwezo mkubwa kuliko timu za Tanzania, lakini wao wako serious, wana focus, wana mahesabu, wanatambua umuhimu na ubora hiki ambacho kimewekwa mbele na SportPesa. Hii imekuwa ni mara ya pili, hili ni funzo la pili. Baada ya hapo nafikiri inabidi tujifunze zaidi. Nafikiri kila kitu mlikifuatilia kwa Global TV Online, tulikuwa kule Nakuru timu nzima, lakini pia gazeti la Champion lilikuwa kule imeripoti kile kilichoendelea, na gazeti jipya la michezo ambalo tunatoka kila Jumapili Sport Extra, wanaita kata kiu, unakata kiu yako ya michezo kila Jumapili baada ya kuona kwamba watu walikuwa na kiu kisicho katika Jumapili. Sasa Sport Extra iko pale, kwa hiyo mlifuatilia mkaona, na sisi leo tunafanya kama review na kuwakumbusha viongozi na wachezaji kwamba Watanzania bado wanahitaji heshima, lakini michuano hiyo Sport Pesa Super Cup ina faida. Zaidi hapo nafikiri itakuwa sina kitu. Kama kutakuwa kuna maoni utaandika kwenye page yetu wakati unafungua kuangalia kwenye YouTube Global TV Online, na usisahau kusubscribe na kubonyeza kile kikengele ambacho kitakufanya unakuwa unapata notification, yani kwamba kama kazi imeanza inakwambia mambo kule yameanza. Niko na mwenzangu anaitwa Hilal Daudi ambaye ndio producer kipindi hiki, na mimi ni Sale Ali Jembe, nakwambia asante sana kwa muda wako na kutusikiliza mpaka wakati mwingine. Ladies and gentlemen, the champions of the 2018 SportPesa Super Cup, Gor Mahia! Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Sporti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Sporti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina, ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Sporti Extra, uhondo tu.